Kwa majina naitwa William Okoyo. Maoni yangu yenye naweza toa kwa serikali ya Kenya ni hii. Huwa tunasikia kila wakati wanasema we follow the rule of law. Tunataka hii rule of the law ikuwe applied in both sides. Isikaonekane side moja inakuwa favored. Na hii inataja kulingana na ile wakati ya maandamano. Tuliona side nyingine wengine waliwekwa kwa Land Rover wakapelekwa, na the other side tuliona wengine insiders waliingia kwa samba ya wengine lakini hawakuchukuliwa hatua. Sasa ningeomba serikali yenye iko kama wanaongea kuhusu rule of the law, let it be applied in both sides. Isikuwe mapendeleo. Na hiyo mapendeleo tumeiona hapa awali. Na vile maongeo inaendelea, tukue tukistick kwa hiyo maongeo na tuone ma rule of the law pia imefuatwa. Hiyo ndio maoni yangu kwa sahihi. Mimi naitwa Henry Sinyo. Mimi ni mkaji wa hapa Nakuru, nyumbani ni huko Kundubei. Mi yangu inaenda, siwezi ongea sana kuhusu hii serikali yenye iko. Juu hii ni kama hakuna serikali. Sasa mi yangu inaendea kwa watu wa Azimio. Mi naomba baba, kuna hii wenye wanatoka kwa serikali wakianza kusema atio wamezoea baba, atio wataenda hivi waende hivi baadaye akuja asalimie na huyu jamaa. Mi namuomba raundi asisalimie mtu. Aende hivi mpaka mwisho tupate haki yetu. Juu hii mambo ya election hii, tukienda tu hivi kila mara hakuna, hatutakuwa na haja ya kupiga kura hii Kenya. Ndio tunataka hii raundi ukweli julikane, aende mpaka hii sava vile alianza sava ifunguliwe. Mimi naomba iende hivi mpaka siku yenye hii sava itafunguliwa ndio tupumzike. Kila kitu inakuja na uzuri, inakuja na uchungu wake. Asiogope ati yo watu wanakufa. Kukufa iko. Hata barabara juzi ulisikia gari inaua watu. Hatuwezi laumu driver ama nini. Hiyo ni accident. Sasa hata hii tukikufa, wenye watakufa wakufe, wenye watabaki wabaki, lakini hiyo pia ni kama accident, uwezi zuia. Hata hiyo mwenye atakufa, atakuwa amekufa kama kije, akipigania inchi yake. Aya, ya pili, naendea polisi, wakati tutarudi maandamano, nawaomba wakae tulivu, wajue sheria, wafuate sheria yao, wakoe wakilinda watu na mali ya watu. Si kuzuia watu kupita huku, kupita huku. Kenya, tuko na sheria, yenye inaturuhusu kutembea kila mali, na kukaa mali popote penye unataka. Wakati wanatumia live bullet wanaua watu kwa maandamano, huwezi jua nani yako hapo. Pengine hata ni ndugu yako, kazini yako. Wakati utashoot utakuta umeshoot ndugu yako ama kazini yako. Baadaye tena wewe ndio unachanga pesa kupeleka huo mtu nyumbani na wewe ndio ulimuua. Utafeel aje wewe kama ni askari? Na waomba wakuwe watulivu wakati tutarudi barabani. Hii yenye tunapigania wakati maisha itarudi chini. Hata huo askari pia atapata nafuu. Ataenda kwa duka kununua bei. Si ati watu wazimio ndio watafaidika peke yao. Kila mtu atafaidika mpaka wao wenyewe. Wataenda kwa duka, bei tutanunua kama unga ni 100, ni hata yeye polisi huyo atanunua hiyo unga 100. Kama ni school fee imerudi chini, kama ni stima jueta yeye kwake analipa stima. Hata yeye pia atafaidika. Sawa, asione hii vita ni kama watu wa Azimio ama ni Raila peke yake. Hii vita ni ya kuokoa wananchi wenye. Raila ni kama kiongozi tu. Kila kitu lazima ikuwe na kiongozi ndio ikuwe successful. Lakini vita ni ya sisi wote, sisi wanyonge wenye wako chini. Ndio waomba tu askari wakati watudarudi wakuwe tu watulivu, waandamane mpaka mwisho. Hayo tu, asanteni.